Sikuku gani hii mpaka sasa hivi haijaisha na inatakiwa Idil Fitri siku hii moja tu. Tizama sasa hivi watoto wetu wanavyozunguka. Wanawake wana marangi ya mdomo. Kila pahala sasa hivi rangi za mdomo zimekuwa shwari. Nywele za bandia sasa hivi. Unamkuta mwanamke anatisha kama jini. Humuelewi. Bado mtu anadaiwa pesa tu. Unamwelewa ya nne? Juzi umewapa pesa kwa watoto kidogo. Leo aongeze. Utatua